Unaweza ukaenda Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri. Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. 7 Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana. pmb.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi. Goli Yanga. Niambie baba. Uko vizuri? Niko vizuri. Ukiniita usiniite tu Goli Yanga. Sema shabiki wa club kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Sio hivyo. Hasa ukubwa wetu ujui. Kagua hii nembo ya Yanga. Tanzania kuna vilabu vikubwa vipi? Wewe ole wako utamke hiyo kauli tena. Tanzania kuna klabu kubwa moja, Yanga Afrika. Umeona hii nembo? Kwa Simba sio klabu kubwa. Sasa ina ukubwa gani? Inayo mwenge. Inayo mwenge. Mwenge wa uhuru. Kwenye nembo yao hasa mnyama polini ule. Polini tuna wanyama wangapi majiant ambao watu wanakuja kuangalia tofauti na koro. Yaani sisi wanyama wamejaa kibao huko polini. Kibao hapo wa mbugani. Hii ya wananchi. Kwa jana ilikuwa kuthibitisha ukubwa wetu. Sasa jana tumethibitisha ukubwa wa taasisi ya Yanga. Angalia. Mwenge wa uhuru uko hapa. Kwamba hii klabu imepigania uhuru wa nchi hii. Hii ni taasisi kubwa zaidi ya mpira Afrika Mashariki na Kati. Mwenyekiti ameondoka, mtendaji mkuu amesimamishwa. Yale ambayo sisi tulikuwa tunayataka sio kwa maslahi ya Yanga, ni kwa maslahi ya Watanzania wote, ni kwa maslahi ya mpira wetu, ni kwa maslahi ya Kolo, ni kwa maslahi ya Mtibwa, ni kwa maslahi ya Azam, ni kwa maslahi ya Madunduka, ni kwa maslahi ya Simba, maslahi ya mpira wa nchi hii. Ndio yale toka tunataka sisi. Na hata watu ambao wana akili timamu walivyokaa kuyazungumza waligundua kwamba huyu na huyu kweli kuna shida. Sio kwamba wameondolewa tu kwa sababu ya Yanga, hapana. Pia wamegundua kwamba hawa watu ni kweli wana shida. Kama ni kweli mtu alipigiwa simu akailisha mechi, huyo mtu aliyopokea simu ana shida. Kama kweli mtu alipigiwa simu na CEO yupo anailisha mechi, huyo mtu na nini ana shida. Yaani sio vitu ambavyo tutavizungumza tu sisi wenyewe, hapana. Weka nyumbani mwenyewe, huyu anenitizama angalie mwenyewe, afikirie kwa kichwa chake. Na ndio maana nilikwambia kuna wachambuzi na wachambaji. Kuna wachambuzi na wachambaji. Ukiwa na maana gani? Nikiwa na maana mchambuzi Hans Rafaeli, mchambuzi anaitwa Chuma cha Mjerumani, mchambuzi anaitwa yule nani anaitwa Rafaeli nani yule Hans Rafaeli, achana Hans Rafaeli ndio wa Wasafi. Wa Wasafi anaitwa nani? Nasir Alfani, mchambuzi. Sio umeelewa? Yaani mchambuzi anakaa anafikiria. Farhani naye mchambuzi anaingia kwenye hilo kundi. Kwa sababu Farhani alikaa siku moja mimi nikaa namsikiliza. Akawa anasema Yanga wanasimamia maslahi ya nchi ya mpira. Na mpira hapa ndio utafunguka. Na mpira umefunguka. Mimi nakwambia ulikuwa unasikia Tombengo zitafunguka. Hasa mpira wa Tanzania umeshafunguka. Imagine Madunduka mpaka sasa hivi ukiwaambia leteni mwenyekiti wenu, wao wenyewe waelewa kwenye mfumo gani. Yaani maskini ya Mungu wao wenyewe wajitambui. Anaweza kaenda Mangungu akawajalizika anataka aende jaribu tena. Hasa Mangungu ana kazi gani kama hawamuelewi? Anaweza kaenda jaribu tena kwa Muktaza kama wamemchukulia poa. Sio umeelewa? Yaani wao wenyewe hawaeleweki. Lakini Yanga unaona ilivyo kwenye mfumo. Yuko rais kasafiri, basi atakuepo makamu wa rais. Atasimamia wenzie. Hayuko makamu wa rais, yuko CEO wa klabu ya Yanga. Anaendelea kufanya kazi. Lakini ipo kamati ya utendaji, vyuma viko 5 pale kwa ajili ya kufanya kazi, watapeana majukumu. Lakini wale wenzetu wale watani wetu wale wako kwenye mpira wa zamani sana. Yaani anaweza akafanya kazi, mtu anayefanya kazi za Simba anaweza akawa ni mchambuzi redioni. Yaani mchambuzi ndo anawaendesha. Kwa mfano wewe fuatilia hata ile sakato na kutolea mfano tu ambao wewe jiongeze kwenye akili yako. Mimi naongea kwa mfano.
na siwalazimishi. Muangalie jemedali Saidi Kazumari ambaye alikuwa niseme, manake nimesikia kule jeshini wanatafuta CEO mpya. Kwa hiyo nahisi kama yule tena alikuwa au aliyekuwa au niseme CEO anakaribia kumaliza muda wake, ambaye ni mchambuzi redioni. Yeye ndio mtetezi wa TFF, ndio mtetezi wa bodi ya ligi, mtetezi wa Simba. Mtu huyo mmoja. Geoffrey ndio mtetezi wa Simba, ndio mtetezi wa TFF, mtetezi wa bodi ya ligi. Sio kwamba anachambua mpira, anatetea sehemu fulani. Sasa utakiwi kuwa hivyo mchambuzi unatakiwa uchambue vile ambavyo kwa mfano mimi nikwambie, mimi na uhakika 100% Edo Kumwembe ni shabiki wa Simba. Mimi sijui kama ni ukweli au uongo, ila kwa mimi ninavyofikiri na kuona, Edo Kumwembe ni shabiki mkubwa sana wa klabu ya Simba kwa hapa Tanzania. Ni shabiki mkubwa sana wa klabu ya Arsenal kwa kule barani Ulaya. Lakini linapofika swala la kuchambua, anaweka hivi kwamba huu ni ukweli utabaki kuwa ukweli na huu ni uongo ushuke. Nilimsikia juzi kati aliyeulizwa kuhusu dabi tarehe 15, akawaambia dabi tarehe 15 hakuna, na akawaambia ukweli kabisa, Yanga hawezi kukatwa hizo pointi 15. Wewe nafikiri yule kaishi kwenye mpira miaka mingi, ndio maana legend. Sio unaitwa legend alafu kina Hans Rafael wanakutoa nishai. Sasa una legend gani? Yaani unajiita legend hapa yaani umekaa kwenye game muda mrefu, hapo vitu vijui. Ndio hapo vitu vijui. Hata wale kuna wengine nimewasikiliza hapo katikati hapo kwenye chombo fulani cha habari nao. Yaani mtu anajiita legend na dunia inamwamini kwamba huyu ni legend, lakini anaweka mahaba badala ya kuchambua mpira. Sasa mimi kwangu binafsi nikwambie ukweli, klabu kubwa imeamua na maisha yamefanyaje, yanaendelea. Tukutane dabi ya Kariakoo tarehe 25. Unautaka utacheza, utaki utacheza. Imradi tu imeamuliwa. Kwa sasa hivi Simba wapo kimya. Wapo kimya kwa sababu si hawajui taarifa kwa umma na mpanani. Kwani wewe ngoja nikuulize. Kwa mfano Simba ile barua aliyoandika juzi sio kielele. Ile barua aliyoandika wakasema mechi na wahusu. Si wanacheza. Kwani Yanga alikuwa anacheza nani? Yanga alikuwa anacheza. Yanga mwenyeji. Ninyi mlikuwa mnacheza na nani? Sisi ni wenyeji, waandaliji wa mchezo. Unacheza na nani? Umenielewa? Unacheza na nani? Sasa nisikilize. Ulikuwa unacheza na nani wa mechi yako? Yanga alikuwa anacheza na nani? Na Simba. Simba alikuwa anaandaa, kwani Simba hana mashabiki? Simba ana mashabiki. Alikuwa anawaandaa, jamani, Jumapili twendeni. Mechi yao. Wao ndio wenyeji wa mchezo. Wao mpaka wanawaita mashabiki, wao ndio wenyeji wa mchezo. Sisi kwani mechi zao tunaitaka mashabiki? Mbona watuitii mashabiki mechi ya Yanga na JKT? Mbona waje kutuitia mashabiki mechi ya Yanga na Prison? Sasa ile wewe mechi ya Yanga